baby stack it. Oh yeah, my heart is burning kwa sura yake fine. Kozi laini, ina shiny. Sipendi hiding, sita mitayamu. Hadi leo, ago Mario. Ania mimi nasema na kupenda. Ha, yeah, ha, sitotoka, baby nitatenda. Ha, yeah, ha, acha na wale wanatusema sema. Tell them baby, you love me, yako tabasamu. Kwangu ni baraka na sherekea mwana kukupata. I'm giving my life to you, I'm giving my heart to you, and win no love game, baby. Struggling for you, killing for you, working for you, baby. Hello, hello, I love you. Hello and welcome to Murende TV. I'm Joe Murende. Guys, today I'm really honored, or I'm very humbled, I'm privileged to have this upcoming artist on this show of Murende TV. And before I introduce my guest, I would like to thank you for those who have subscribed to Murende TV, and those who haven't subscribed, please consider subscribing to Murende TV, because we have a lot more that we are about to bring on this show. And now, without further wasting much time, please allow me to introduce my guest on the show. Hi bro. I'm fine. Yeah. Life inakupeleka aje? Nimeona kazi yako hapo YouTube inaenda vizuri, na ndio sababu tumekutafuta. Na wewe pia nimefurahia sana sababu ulitambua Murende TV na uka request kwamba tukuje tukutembelee kidogo tuweze tupike story kidogo. So life iko aje huko? Maisha ni kupambana tu. Tunasukuma vitu pole pole, mwisho wa siku tujaribu tufaulu. To make it iende viral. Na ilete manufaa pia. Yeah. Kuna mtu mwenye ambaye anakuona kwa mara ya kwanza anashangaa huyu ni nani? So please kindo tu ndio mtazamaji wangu yule ambaye anakuona kwa Murende TV kwa mara ya kwanza sasa kujua wewe ni nani? Please. Guys, mimi naitwa Starkid Boy. Mimi ni msanii, nafanya nyimbo za love song ya Kiluya. Na I'm happy to be welcomed hapa kwa Murende TV. Wacha tupige burudani, tuwafurahishe. Na pia msisahau kusubscribe. So kuna ule ambaye anakuona anashangaa Starkid Boy, na angependa kujua jina lako la ambayo jina la official name. My official name are Livingstone Shikuku Andete. Livingstone ametokea wapi? Livingstone ametokea hapa Kakamega County. Mahali inaitwa Shanda. Lakini kwa saa hii umetuambia kwamba like mimi mwenye asiati umeambia watu wangu wa watazamaji wangu. Uliniambia kwamba unakaa Kitale. So sijui nini nilikupeleka Kitale. Kitale nilikuwa nilienda masomo Kitale. Na kwa katika hii harakati ya masomo ndo nikakaa baada ya kumaliza masomo nikasema acha niendelee kujitafutia huko. Sasa hiyo ndo ilinipeleka Kitale. Mbona jina Starkid Boy? jina nilipewa na mamangu nikiwa mdogo. Ulikuwa star ama nini? Nilikuwa napenda vitu ambazo zinang'aa. Vitu zinang'aa kama star. Sasa kwa hiyo mamangu akaamua kunibandika jina Starkid. Alafu boy mwenyewe nilijiongezea kwa sababu wewe ni kijana. Yeah. Na kuna ule mamba anaweza kuwa anaona maybe Starkid ni mtu mkubwa. Napenda kujua yani umezaliwa mwaka gani please. Mimi nimezaliwa mwaka 2002. 2002 December 20th. Yeah. Na masomo hivi please. Masomo nimesoma hadi lakini yani ulizaliwa umesema 2002. 2002. Yeah. Tuambie sasa background yako ya masomo, like kwani ulianza kusoma aje hivi na saa hii ukaenda maybe saa hii wewe ni mtu wa CBC, lakini sidhani. I'm just joking. Hiyo sio si wewe si mtu wa CBC. Mimi si mtu wa CBC. Mimi ni mtu wa hapo nyuma. Nilianza kusoma I think it was 2008 kama sijakosea. Nikasoma primary, kuna shule inaitwa Habakaya Primary School. Iko huko Shanda huko chini. Nikakuja nikasoma St. Mother's Mwitoti. Iko kielekea Mumias. Nikatoka hapo nikajoin Kitale National Polytechnic. Huko ndo nimesomea 3-year course banking and finance diploma. Kariera yako ya kuimba ilianza ukiwa shuleni ama ilianza aje? Primary ama secondary? Kariera ya kuimba ilianza nikiwa mdogo primary. Kuna wakati nilikuwa naimba, nilikuwa na gari langu, nilikuwa nimeunda gari langu kutumia kifuniko ya ndoo.
hiyo ndoo ya kubeba maji. Sasa nilikuwa nimechukua kijiti, nimedungilia msumari. Sasa nilikuwa nikiendesha kwa boma huko nyumbani, nikiendesha nikiimba, naendesha nikiimba, napiga kelele. Paka hata watu wengine wanasikia vibaya, wanashangaa mtoto kichwa chake ni mzuri ama nini. Na hivyo tu nikaendelea hivyo, nilipofika class 8 nikagundua kwamba naweza anza kuandika nyimbo zangu. Nilikuwa naandika ila sikuwa najua wana record aje. Sasa nikaendelea hivyo, nikafika form 1, form 2 nikataka kurecord. Kuna babangu mwingine mdogo akaniambia wacha umalize masomo kwanza ndo utarekodi. Like nimaliza form 4 ndo nifanya recording ya nyimbo. Sasa wakati nimaliza form 4 ilikuwa 2019 ndo nikaamua niende na record. On 2020 nikaanza kurekodi nyimbo nilikuwa tunazo, but sasa kurekodi nikaanza 2020 mwezi wa 3 nikarekodi, nikafanya video yangu ya kwanza mwezi wa 8 nika upload YouTube. Hiyo wakati hata sikuwa na simu, sikuwa najua wanafanya aje. So ni-upload tu. Ni-upload tu, nifikiria tu ukitoa wimbo na una trend unaanza kuwa kama diamond, lakini haikuwa hivyo. Expectations ilikuwa high but haikuja vile nilikuwa natarajia. Ilikuwa opposite. Yeah. Na maybe ukiwa shuleni hivi kuna ulikuwa una participate kwa music festival ama tanzi ama what? Nikiwa primary nilikuwa na participate kwa mashairi na kitu inaitwa isukuti. Ulikuwa tuna dance hadi tanzi. Yeah. Shule yetu tulidance primary, tukaenda hadi national Nakuru. Tukashinda kikombe. Yeah. So tuseme wewe si mchache kwa mambo ya usanii, maybe isukuti hivi. Ah, hiyo vitu mimi si mchache, hiyo vitu najua yote. Ni ile tu bado tunapush ile siku Mungu atabariki. Zitajulikana tu. Na upi yako ni wewe, ni nini ambacho kitu ambacho tu unapenda kufanya sana? Kenye napenda kufanya sana. Mimi napenda kuwatch. Yeah, napenda kuwatch Nigerian movies. Like movies tu, kuwatch tu ndio hobby yangu ya. Na kwa sasa hiyo mwenyewe ukiona ngoma zako, maybe kwa mfano umetoa ngoma ngapi sasa hivi? Sasa niko na ngoma kama 25. Lakini sasa ni venye hazijapata tu ile marketing vizuri. Ninaamini kwamba zikipata marketing mzuri ngoma zitablow na zitaleta manufaa. Yeah. Maybe kuna ile ngoma ambayo ulitoa ukiwa na expectation kwamba itaenda sana na haikuenda, ama and then tena nikuulize, kuna ile ambayo imeenda sana ambayo imekufanya ukahit tu vizuri ama hapana kwa saa hii bado? Kuna ngoma moja nilitoa tukiwa watatu. Tulitoa 2021 inaitwa Dunda. Hiyo ndo ngoma ilienda viral. At least viral. Yeah, ikuenda sana lakini hata kama ikuenda viral ndio ilikuwa na more views. Yeah, hiyo ngoma ndio ilikuwa na more views. Kakuja nikakaa tukatoa ingine, ikaenda pia ikaenda kwa vizuri. Katoa ingine. Ingine. Sasa nilifika mahali nikaamua at least wacha ni appreciate watu wa nyumbani, ni appreciate my language. Nikaamua sasa nianze kuimba nyimbo za Kiluya. Sasa kwa saa hii nafanya nyimbo za Kiluya. Yeah. So hiyo ngoma ambayo unasema ilienda kwa sababu sasa umetuambia umeamua una, which means you are changing from your, maybe ni lugha gani sababu sijui ambayo hiyo ngoma iko, ni Kiswahili ama Kiingereza? Hiyo ngoma ilikuwa ya Kiswahili. Yeah, ngoma ilikuwa ya Kiswahili. Na nini imefanya tu sasa ndio umeamua sasa unataka uchange from Kiswahili to the vernacular language? Ah, niliona tu yani wacha niji appreciate penye natoka. At least ni take my language to the next level. Yeah. Na hivi kwa familia yako, kuna ule mtu ambaye aliyekuwa msanii ama baba yako ama nani, your relative mwenye ambaye kwa tu mwenye uliangalia, ama ni kitu ya damu, ama ni wewe mwenyewe tu maamua tu sasa nataka ni sasa wewe mwenyewe sasa ulete a change in your family, like kuimba ni kuimba sasa tu? Like kwa familia yangu tuseme babangu alikuwa mchezaji wa mpira sana. Alikuwa talented kwa kucheza mpira. But kuimba niseme ni mamangu tu alikuwa anaimba kwa church, kwa choirs, nini hivyo tu. Hakuna kitu kingine, ni hivyo tu. Tuseme maybe talent imetoka kwa mama yako ama ni kitu yenye, like so mimi kwa kivyangu mimi venye naona ni talent ambayo umetoka kwa mama ama ni kama imetoka kwa mama juu hata ukiangalia, nikiangalia upande wa mama watu wa kwao wana participate sana kwa hii vitu ya kuimba kwaya, kwa church. Sasa ni kama imetoka upande wa mama. And now in Kenya or in Luya, waje tuanze kwa Kiluya. Who is your role model? Kwa Kiluya ndio unaangalia, unatamani ukwe tu kama huyu, uhit tu kama huyu. Natamani ni hit kama Ari Richie. Na ni hit na nipite hapo. Nipite nienda next level, like nisongeshe Luya music to the next level. Yeah.
So umetamani kuwa kama Ririchi. Yeah. Na wewe mwenyewe unaona ni kama ni kitu gani na kufanya ujafike hiyo level ama like una uko tu na mimi naamini ile support ndo bado sijapata mzuri. Sijapata ile support kama kupata kama mtu anaweza invest kwa music yangu, kama anaweza pata mtu anaweza amini na invest kwa music yangu, mimi siwezi angusha. Hiyo ni kitu ambayo ikipata marketing mzuri itaenda mahali na italeta manufaa, na mtu kama kuna mtu anaweza jitokeza invest hawezi regret. Yeah. So watu wangu tuko hapa tunapika story na Stack It Boy. Yeah. Stack It anaomba kwamba kama una watch Mrende TV na uja subscribe kwa channel yake, please consider subscribing to Stack It YouTube channel. Stack It, nilikuwa nakuuliza, nimekuuliza in Kakamega or in Luya language. Yeah. Umetuambia kwamba your role model ni Ari Ridge. Yeah. Na tukienda sasa in Kenya, sasa ni nani? Kenya, Otile Brown ndo role model wangu. Na muangalia. Naona ameenda kiwango kingine. Sasa kama Mungu anaweza nibariki pia mimi nifike hicho kiwango na hata nipite, naweza furahi sana. Yeah. Sasa tukitoka Kenya tuende maybe East Africa. Ujue tunaenda leo ndani mwisho ndakuuliza. Yeah. Sasa East Africa sasa. East Africa tuseme Diamond. Yeah, Diamond Platinums. Yeah. Na in the world, kwa dunia mzima tuseme Justina Bieber. Kuna msanii anaitwa Justina Bieber. Sijui kama watu wanamjua, lakini naamini like watu wanamjua. Ndio ndio role model wao. Yeah, yeah. Okay. Stack It Boy, kuna challenge fulani ambazo unapitia kwa sasa hivi, maybe ukitaka kwenda kutoa ngoma zako. Unaweza tuambia ni challenge gani ambazo wewe upitia sana? Tuseme unaweza enda studio. Ni nimeelewana na producer. Naenda studio masaa fulani. Napata maybe ako na session nyingine na mtu mwingine. Sasa inabidi unangoja. Alafu sasa kuna challenge nyingine ni pesa tu. Pesa tu ndio ilikuwa challenge sana. Ningekuwa na pesa mingi tu hata ningekuwa nimerekodi nyimbo mingi, nimemarket, zingekuwa zinafanya vizuri. Sasa like hizo challenges kama hizo ndio napitia. Na saa zingine unaweza enda studio unafikiria umeshika ngoma. Unapata umesahau ama ulikuwa umerecord mahali na ume misplace. Inakuwa sasa pia ni challenge. Yeah. Kuna mahali ambapo maienda na ukafanya tu show ukaona maybe ama ulitoa wimbo na ukaona wimbo wako itakuja na ipendeza mafans na haikupendeza? Mingi sana nimetoa nyimbo. Kwanza kutoka tu mara ya kwanza nikitoa wimbo ya kwanza nilitoa mwenyewe, unaona tu iko sawa. Yeah, niliona tu iko sawa kabisa. Nini kila kitu. Unajua sasa mimi sikuwa najua muziki hizo enzi. Nikianza sikuwa naelewa muziki vizuri. Kutoa nyimbo nikasikiza baadaye after mwaka moja hivi kama miezi sita hivi. Watu wakaanza kuniambia tu hii wimbo iko na nini mingi, producer ameweka autotunes mingi, hajafanya hivi. Sasa ndo nikagundua kumbe hii vitu huwa inaenda hivi. Si haiende venye na ya sio kwamba siwezi fanya nyimbo peke yangu. Nafanya nyimbo peke yangu mingi ila sija post. Yeah. Wale wana anga Stack It Boy. Aluye. Omasa. Nangoli mabenti zi omwana mbutu. Siti wanga kumboya kwa kusima. Siti kumboya kwa kusima. Nema hii wangi kumboya kwa kusima. Mahi kumboya kwa kusima. Toti toti kumboya kwa kusima. Unaweza enda kufanya collab na msanii fulani, msanii atake sasa yeye ndo afanye karibu kila kitu kwa wewe, unaona? Yeye anakuona wewe hata like wewe anajiona yeye ako juu kuliko. Wakati collab inafaa tu mnachangiana, mnakaa chini mnaelewana vizuri na mnaenda mara kwa mara kwa ngoma. Lakini wengine wao wanajiona ni kama
Maybe kuna msanii fulani mai mu approach sana tu mkubwa maybe aeleweki na no I'm sorry to mention yeye because umesema yeye ndio role model kwa yeye. Lakini maybe kuna msanii mwingine ambaye umeenda tu mu approach na ukamwambia nataka kupiga collab na yeye akakata. Ah ni mu approach kuna wasanii ni mu approach tu wengi. Hata wewe aeleweki ni mu approach akaniambia alimpigie simu lakini wakati nampigia simu unfortunately hakuweza kupokea simu yangu. Basi leo alikuwa busy ama nini. Hivyo ndio nikampigia yako tena hivyo na kushika. Na maybe alikuwa amesave number. Sidhani kama alisave number sababu yeye niliomba namba yake kwa mtu nikamtext on WhatsApp akaniambia nimpigie simu. Sasa sikumpigia immediately, nilimpigia baada ya muda kidogo. Lakini hakushika unfortunately. Hata mimi I'm sorry huyo Ariki. I'm sorry to mention jina yake lakini ni venye tu umesema. But Ariki mimi ali best like kitu yangu. Nilikuwa na YouTube channel ya over 10k lakini because nilienda mahali nikashoot na Ariki mbaya yake naye hiyo ya Vita Money nyanya. Nikapewa strike. Kwenda tena mahali pengine kimakosa hata kama sijui. Unajua makosa yake. Ariki tunakuomba please consider upcoming artists. Because niko sure Ariki afika mahali ambapo hapo. Yeye mwenyewe si mafans ndio walimpa support. So yeye Ariji kupika tu collab na kijana kama huyu mara mimi niko mtu akikuita interview Ariji because nimesikia from another person sita mention tena hapa because of security purposes. Ariji tunakuomba sisi wamewe tunakupenda na tunapenda nyimbo zako. Kama mimi hivi umepata nime nyimbo yako umeisikia kwa my video. Naomba tu tupe ni wanaita claim not strike. Tupe tu copyright na hiyo copyright tuambie siku fulani ama tupesa fulani tutoe na tutatoa. Na hapa kuna staki anakuuliza tu kuja tu msaidie tu kwa hapo. Si maybe uko na namba ambayo unapanga kutoa na niko na some relation kizana. Unaleta tu. Kama Richi bwana Richi Viva. Kwa sababu Richi ni fan wangu. Richi Viva mimi ni fan wako. Mimi nakupenda sana. Mimi naona kama wewe ni role model yangu kwa Luya Music, Luya Nation. Naomba support yako bwana tusaidie sisi na pia tuweze kuinua music yetu ya nani utasaidia mwingine. Ya na mimi pia nitasaidia mwingine sababu hapo penye huko pia naamini ukisaidiwa na watu pia na ukafika hapo. Hakuna mtu anaamka leo alafu anakuwa mkubwa tu. Lazima ashike mkono na mtu fulani na huko. So Stucky Boy mimi nimekujua tu mwisho. Maybe kuna mtu ambaye anashangaa tena Stucky Boy anafanya tu music peke yake ama ni kitu gani ambacho ushughulika naye? Mimi hapo vile nimesema hapo awali mimi pia ni msomi na nimesomea banking and finance. Kama kuna kazi huko nje inaweza kuwa mahali naongelesha uombe kazi mepo mpaka kama kuna mtu anaweza ananiangaza tasama ijana naona hii na kuna kazi ya kunipea mimi. Mimi nimesomea diploma banking and finance bado sijapata kazi lakini nikipata mahali naweza fanya. So kuna wale mtu ambaye angetamani sasa anataka kufanya collab na anaweza kupata kwa njia gani? Mimi kwa mitandao kikuja YouTube naitwa Starkid Boy. Kikuja TikTok naitwa Starkid Boy. Kikuja Instagram Starkid Boy, Facebook naitwa Starkid Boy. Kila mahali naitwa Starkid Boy. Naandika Starkid na space alafu naweka boy. Na mimi unaweza wapea namba yako please kama kuna namba simu because sidhani kama hiyo ni kitu ambacho. Namba ya simu ni 07 03 50 40 20 07 03 50 40 20 biashara peke yake. So Stucky Boy kuna ni kitu kani mzuri ambayo umai benefit tu na ambayo ukiimba ama kwa saa hii maybe pato maybe kuna show ambayo umeenda kupika tu mahali ukapewa kitu mzuri ama ukareceive tu yaani wakakureceive tu vizuri. Kuna show nilienda Kapenguria, ilikuwa 2021. Tulienda usiku tukaperform na kuna msanii alikuwa anaitwa Dufla Dilipo. Sijui kama unajua. Tulienda tukaperform hiyo show. Tukapewa kitu kidogo, si ile mingi lakini yani ile tu appreciation. Kuna mtu ambaye anatazama hii channel yetu ya Mrende TV na angependa maybe anayamuona nyumba yako sababu ameenda kwa channel yako na akasubscribe. Anaenda kuona nini hapo? Ni muziki peke yake ama maybe unafanya content nyingine ya kuonyesha watu real life ama maisha fulani ili ama is just purely music? Mimi channel yangu ya YouTube ni muziki tu. Hakuna kitu kingine ninafanya huko.
uko naweka tu ngoma zangu nyimbo tu hivyo tu. Yeah. Na kuna ule mzee ambaye anatazama na angetamani pia wewe kwenda kumtumbuiza nyumbani kwake. Unaweza ukaenda? Eh, bora uniite, tunaelewana alafu nakuja na kutumbuiza tu. Siwezi kataa sababu hiyo ndo kitu nafanya na naamini itanibadilishia maisha siku moja. Yeah. Na nyimbo zako umetuambia kwamba unaimba kwa lugha ya Kiluhya. Hizo nyimbo ni gospel song ama ni secular? I'm sorry, si kwa nini. Ni nyimbo za mapenzi, secular lakini ni za Kiluhya. Yeah. Maybe kuna mtu ama pastor akakuita uende uimbe kanisani. Unaweza enda? Ama nyimbo za kanisa saa hii bado gospel music? Hapo ni ngumu sana sababu huwezi enda kuimba nyimbo za secular kwa kanisa. Hapo utakuwa unakosea Mungu. Yeah. Na wewe unaamini kwamba music inalipa? Music naamini inalipa lakini kwa sahi bado haijaanza kulipa. Yeah. So unafikiri kwamba ama unaona nini ambayo inakuzuia usilipe? Maybe ni mafans hujapata ama ni nini? Ama ni support tu nzuri ambayo hujapata? Support, promotion na marketing. Mm-hmm. Sijapata mzuri. Mm-hmm. Lakini nikipata hiyo itaanza kupata mafanikio pia. Yeah. Sitaki mimi nakuona kweli umetuambia you are still young and you are very handsome boy. Yeah. So are you dating? I'm sorry. Kwa sababu ni mafans, mimi kwa nikiangalia YouTube studio yangu kuna mafans ambao ni mademu. Mtu anaweza kuja na kuone amekufia. Mimi kwa sahi parama. Mimi na date lakini siwezi sema na date. Na date. Because you don't have that marriage certificate ama nini? Yes. Sina ile marriage certificate ya kuonyesha kwamba nimeoa mtu ama ni mtu I'm dating. Yeah. Na wewe ungependa sasa umetushaambia mafans wa subscribe kwa YouTube yako ya Stack It Poet. Na sasa nini lingine ungependa tu mafans wakusaidia na ama maybe kuna ule mtu ambaye angehitaji yani ako na nia ama ako na maono ya kusupport? Mimi ningependa tu ukienda kwa channel yangu Stack It Poet, watch ngoma, una comment na una share link kwa watu 20 au watu umeshare link ambia wao pia washare link kwa watu wengine ndio tutaenda viral. Na kama kuna mtu huko nje anaweza tamani kunisaidia kunisupport kununua instrument kutoa ngoma zangu hivyo naweza tamani sana kuja msaidie na hapo mtujeni inbox na inbox alafu tutaongea tutaongea mengi alafu kila kitu itakuwa sawa. Yeah. Nikimalizia ninauliza I'm sorry nilikuwa nishauliza swali la kolabo. Yeah. Maybe kuna mahali ambapo ulienda kufanya kolabo na msanii mmoja na akaenda na nyimbo zako ama kwa sasa hivi haipata challenge? Kuna msanii anaitwa Muziki Eric. Muziki Eric anakaa Vihiga huko. Ni msanii alikuwa ameniambia tufanye wimbo. Unfortunately nikaenda studio akaniambia niende studio. Nikaenda studio nikafanya ngoma nikarecord part yangu. Unfortunately part yake hakuweza kufika kurecord. Na ikaenda tu hivyo tena kukuja tena. Sasa akapata somo ongeleshe mwambie maybe tangu maybe umesema ile usiku. Mimi ongea naye kwanza. Tunaongeanga na yeye lakini hatuongee kuhusu hiyo ngoma. Mm-hmm. Sababu niliona ni kama maybe sisi tunakisha sana. Yeah. So rafiki yako hakuna venye maybe unaweza muongeleza sio rafiki yako. Ana rafiki yangu tu tunaongea tu lakini yeye ni kwamba pia alitokea. Na naamini pia hatatokea tena. Ya tutafanya ngoma. Yeah. Mimi alikuwa tu alikuwa ameshikika alikuwa busy. Na atapata muda na kufanya kitu. Yeah. Sitaki tukiendelea ngoma zako. Maybe ama ukiendelea YouTube yako. Unaiona wapi in the coming 2-3 and more years? Mimi naona hiyo YouTube grow ikienda fast sana. Ninaamini tu support na ile siku ya Mungu ikifika nitafaulu tu na muziki itaenda mbali. Na watu pia mtakubali tu mtasikia tu ngoma ziki hit kufanya vizuri. Yeah. Sitaki tu angalia mashabiki ama angalia kamera na uongeleshe waambie kitu ambacho wewe unataka sana. Mafans wangu wa Stack It Boy na wa John Mrende TV. Sisi mimi naomba support, yeye pia aka hapa naomba support. Muende kwa channel zetu, msubscribe YouTube, mshare the links, mcomment na washukuru sana. Na tena pia nashukuru Mrende TV kwa kunipea interview. Sio rahisi mtu
kukubali kumpa interview kama msanii. Namshukuru sana kumpa interview na Mungu ambariki. Na mashabiki wangu wote pia Mungu awabariki na muendelee na kunisupport. Na let me pick up Jason Arulo penye huko. Mathea Mungu akusaidie pia na wale ambao wananisupport pia wote. Mungu pia awasaidie. Yeah. Sawa, asante sana. Tumeshukuru sana Starkit. Na tunakutakia kila la heri. Tunataka kuomba ngoma yako, ngoma ama ngoma zako zote ziende mbele. Na wale ambao mnaochi jana na mmoja subscribe kwa hiyo jana ya Mrende TV. Naomba kama mmesha mka subscribe kwa Mrende TV as well as Starkit Boy, naomba hapa kama mmesha mka subscribe hiyo jana. Watu wangu, nimeshukuru sana kwa sababu umechukua time yako kutazama Mrende TV. Na kama uja subscribe, narudia tena, please naomba tu subscribe. Sababu hiyo ndio only support ambao unaweza kupea mimi na Starkit ama wale ambao tuko kwa mbele ya kamera yenu ama mbele ya screen yenu. See you when you see us. Bye bye.